mpaka biashara ya mahasla, biashara kama ya scrap metal, kazi ya kuokota chuma kukuu, mnafanya mahasla wa kawaida ili nyinyi na mafamilia zenu mulete mameri za scrap metal kutoka Ulaya. Na tunawajua na tunawaonea 18. Na ndio tunawaambia. Sinasikia hata kama na hapa alifukuza watu kwa hii au na biashara. Ati akawaka porini wakaya na wanyama huko. Akawatoa town. Muambia huyo gavana siku zake ni miezi sita ijayo asafiri. Kweli si kweli? Miezi yake ni ngapi? Miezi yake ni ngapi? Miezi ngapi? Mtupea kama na UDA? Mtatupea kama na UDA? Mtatupea rais wa Kenya kwanza hasla mwenyewe? Wanaboi wacheni niwaambie, mkiwaona hapa wanakuja naambia Ruto ni mwizi. Ruto ameiba nini yako wewe mzee? Wewe ndiye unakinga mwizi aliyewaibia watu wa Taita Taveta kwa jina la governor, mwizi kabisa. Huyo governor anajificha na nani? Si anajificha nyuma huyo mzee? Anajificha nyuma huyo mzee ajifichi. Na ndiyo tunasema tukiwaambia, yule mzee ni project ya deep state and the cartels in government who have stolen and looted from the people of Kenya. Na wamemweka hapo, walioiba mashamba kwetu ya Maumau wakingwe na yeye. Wanaoibia makauti zetu magavana wakingwe na yeye. Walioibia pesa wamejificha nyuma yake. Mutakubali wezi wajificha na mzee? Mutakubali tusafirishe mzee pole pole? Na mwisho, nataka kumwelekeza Attorney General wa Kenya, Attorney General Kariuki Kihara. Tunajua wewe ni mtu pedigree, wewe ni mtu wa Kiingereza, but we want to tell you Attorney General, the history of our country on matters to do with election laws is very clear, and we have set a precedent. Even the most despotic regime that we had, the Nyayo regime, had opportunity to engage all Kenyans through IPPG to enact election laws. In 2017, we had a bipartisan approach in enacting election laws. Wewe Kariuki Kihara, sababu wewe uko kwa njama ya kuibia huyo mzee wa kitendawili.